Mpendo mtazamaji, hii leo katika Sema Nami mgeni wetu ni Dennis Mutua. Anajulikana kwa jina la usanii kama Dofan, na yeye ni msanii wa utanzu wa ushairi ambaye anatunga mashairi na kuyakariri. Dofan, aha, karibu katika Sema Nami. Shukran, Professor. Hebu ishughuli hii ya kutunga mashairi na kukariri mbele ya umati mkubwa watu umeanza lini? Ilianza nikiwa college, kwa Meru Technical Training Institute, saizi ni Meru National Polytechnic. Sana nilikuwa na rap, alafu nikakuwa naandika, nahitajika kuperform na sija record, sina beat yoyote. So nikakuwa naenda na perform nikiongea. Watu wakaniambia, unafanya spoken word? Nikasema, oh, hivyo ndio inaitwa. nikaenda tafuta kwa internet spoken word ni nini, nikaona videos, nikaanza kusoma ushairi sana. Ina maana kwamba wewe taaluma yako haiendani na hii sana, kwa sababu wewe umesomea IT? IT nimeachana saizi na kariri sana mashairi. Kuna wakati watu wenye wanakujua kama mtu wa IT watakutafuta tu. Lakini saizi ile kitu nafanya ni kukariri mashairi na kuandika. Na ndio sasa ukapata ile jina la Dofan. Dofan nilijipatia tu mimi mwenyewe. Maana ni mimi nilipoteza wazazi wangu mapema maishani. Nishapoa. Kidato cha kwanza na cha pili nikakuwa na shida sana. Nikaanza kujua mambo kuhusu maisha yangu yenye sikuwa najua kitambo. Nikakuwa tu sijali. Nafanya tu mambo juu nimekasirika, nimekasirikia kila mtu, nimejikasirikia mimi mwenyewe hata sijui. So hiyo ikapeleka mpaka nikiwa kidato cha tatu nikafukuzwa shule. Shule yenye nilienda ilikuwa nikapata vijana wengine kama mimi wanaimba huko. Sasa ikani challenge, nikaamua hata mimi sasa. Kabla hiyo nilikuwa nasema tu ningependa kuwa mwanamuziki ama kitu kama hiyo. Sasa katika yale mashairi unayotunga, unaelezea hali ya maisha yako tu? Naelezea hali ya maisha yangu. Naelezea hali ya maisha kijumla. Unaweza kutuonyesha kidogo? Suppose ningezaliwa bubu. Suppose ningekuwa mgonjwa hospitali nimelazwa bila nguvu. Suppose mother akiwa mzito angeamua ball kwake ni mzigo. Suppose kwa hizo millions kungekuwa na sperm nyingine moja yenye ilikuwa fast na strong kuniliko. Suppose nani angekuwa na kushow hii? Nani angekuwa Dofan na rock mafans kwa show hii? Nani? Na suppose nani angezaliwa Kenya, si chances kubwa ni eti bado angekuwa na play ball mashinani? Sana nani ata believe na hii sana yangu? Jumi wote imenifikisha mbali, imenibaia gari, watu wameanza kuniita wina na dina, umeanza kunipata kwa hoteli za begali nikimanga na sana wangu. Kuna vile pia mi uona mbali ni kama mtu anaangalia kwa darubini na bado amevaa miwani. Ni ile design nimepack billions kichwani, but kwa mfuko ukiniporu utapata tu kichwani. Sikuwa mwerevu sana darasani, lakini nakumbuka mwalimu wangu wa geography akiniambia hii dunia ni vast, so kabla mniambie dodge, na huyo priest confirm dust ni dust, to make it ni must, na so you know. Hata sky haitoshi distance plus mina aim kupaa. Hata nyota hazitoshi light design mina aim kung'aa. Alafu unaweza nibatiza Nyerere au Kambarage juu nimekaa na huu jamaa. Na look up ile siku hao watu wataangalia waseme ulala, kumbe kale katoika likuja kuwa huu jamaa. Wow. Mambo ya ajabu sana. Na unasema haya hukusomea shuleni? Sikusomea shuleni. Sana hii imekufikisha wapi? Imenitoa Meru kitu cha kwanza, ikanileta Nairobi. Imenitoa Nairobi, ikanipeleka Arusha. Nakumbuka nilikuwa na Arusha ulipo Arusha kutetemesha uwanja wa Sheikh Abed. Imenisaidia mimi mwenyewe kujipata, na imenisaidia pia kuongelesha watu. Kuna wakati nitaenda nikikariri shairi langu, mtu anakuja ananiona kando na ananiambia mimi ni kama ulikumetumwa kwangu. Maneno unayotumia ni ya lugha ya Sheng. Lugha ya Sheng sana. Yule ulijifunza Timau ama ulijifunza Nairobi? Naweza sema
ni mtoto wa kijiji tu mwenye alikuwa na maono ya mji hivi. Like nimekuwa ile tu sipendi vile watu wanatosheka na vitu vidogo vidogo. Kila wakati nikienda nyumbani naona vijana wenzangu wamekuwa matu mahali. Na inaniumiza sana nikijua ele mambo potential ni mingi sana nje. Una majuto yoyote kuamua kuifuata tasnia hii? Sina majuto. Mimi nasema ilinichagua, sikuichagua mimi. Ilinichagua. So nikifanya nafanya ndo nataka kuongelesha watu. Tumekuwa tukizungumza na Dennis Mutua, mshairi anayekariri mashairi yake katika hadhara za watu, lakini ni mtindo mpya. Kutoka katikati ya jiji la Nairobi, katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.